kama malipo ni hapa hapa duniani, ungependa ulipwe lini? Eh, hata saa hii. Eh. So, upewe pesa ngapi? Eh, mimi nipewe sha yangu tu yenye nitapewa. Eh. Bora umepewa sha yako. Bora nipewe. Eh. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unatarajia malipo yako hii January? Kwanza vile ni Ati January? Aya pana. Malipo bado. Lazima tunaendelea. Eh. So bado ita unafaa kulipa kali. Bado Mungu ananijua malipo yangu. Eh, mimi mwenyewe sijajua bado. Eh. Ni vizuri mwanamke kukusaidia kulipa bills. Kulipa bills as in za biashara ama? Bills tofauti tofauti tu. Eh, ni vizuri kutokana na maisha vile sasa iko. Ni vizuri participate because ni part of our family pia. Juu inasemekana pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni yenu wote. Ah, hapana. Juu inafaa msaidiane pande mbili ndio mjue vile familia inaenda. Juu hata kitolea huku yake hata pia unatolea huku yake inakuwa kama as one family. So wewe una prefer wasaidiane. Yeah, na prefer kusaidiane. Okay, sawa. Alafu inasemekana malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unatarajia malipo yako? Malipo. Hapo ni tricky question lakini vile mimi najua malipo ni hapa duniani kutokana kama unamfanyia mtu mabaya lakini kama kule mbinguni hapana. So, na kwa wale wanafanya mazuri? Kwa wale wanafanya mazuri. Mungu ana reward. Huo anasema malipo ni hapa hapa duniani. Wewe ungependa kulipwa lini? Malipo? Yeah. Si nitalipwa sasa hii kama pesa itakuwa ndio ni kule kule ningongojea kifo. Yeah. So unatarajia kama malipo ya ngapi? Mimi kiunipea milioni moja itanisukuma sukuma ningongojea kukufa. Yeah. So unataka malipo hapa hapa duniani ulipo yako mapema. Kama ikiwezekana kama itapatikana mimi nilipwe mapema ni shughulika na hii maisha. Yeah. Maisha imekuwa ngumu bwana. Yeah. Unaweza saidia mwanaume wako kulipa bills? Mwanaume wangu. Namsaidia kulipa bills kivipi? As in nyumba ama? Eh, bills zozote tu. Unaweza msaidia? Namsaidia kama yeye ananisaidia. Kama hizi nisaidie siwezi msaidia. Yeah. So uwezi angalia tu amelemewa alafu msaidie. Unajua once bitten twice shy. So siwezi. So kuna vile ulipigwa character development ama? Yeah. So siwezi. I can't. Not unless tumeoana. Na najua huwa ananisaidia and that time maybe amekosa but if at all huwa anisaidii. I can't. Kama malipo ni hapa hapa duniani, unatarajia ulipo yako? Yeah. Mwengeo kaa hapa dunia ni kaa kazi. So kaa malipo ni hapa hapa. Uyo mtu mwenye alitoa msemo inafaa lipe tu. Ilipwe. So kukaa hapa duniani ni kazi? Ni kazi sana. Sinaona kila mtu sayana ndoka hacho. Ni kazi. So ungependa ulipwe kaa ngapi hivi? Unajua, ina depend. Kwa figa yako tu. Nacheza yaka ngapi hivi? Amina daido mob sana. Juu miradi niko na natamani ingi ni mob. Unaona? Saa, mita kwenda mbele huko hivi. Yeah. So wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Yeah. So unatarajia kulipo ngapi January? Hii malipo manzi. Lazima ukume umefanya kitu manzi ndio utarajie. Unaelewa? Sasa mi sitarajia kutoka kwa mtu, unaelewa? Mimi natarajia bidii yangu, mimi najua venye nimeaso ndio unatarajia malipo yangu, unaelewa? Labda kama umekosea mtu mwanzo ndio itakuwa malipo ni hapa, papa hapa. So ungependa mama akusaidie kulipa bills? Mama? Ni poa akikusaidia kulipa bills. Hiyo swali jo. Yo swali. Yenyewe unajua mwanaume ndiye anakuaga yeye ni kichwa kwa nyumba banzi. Unaelewa? Sasa hapo story ya mama kunisaidia kulipa bills
Enye, kama ni mama kona kakitu, tasaidiana. Juu enye, hii dunia manzi life, si rahisi. Sasa, mama kiwa na kakitu, na mini kona kakitu, tunasaidiana manzi, ndio bado tunachieve zile goals manzi. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. So, unaona aje, unatarajia kulipo? Kama watatu wakakitu, watuwezi kata pia. In fact, sana sana hii Januari. Januari hata tukipata hata mita moja simba. Unatarajia kanga? Kama mita mbili hivi. Yeah. Yangu ni kama tuseme mita kumi hivi. Yako yu? Program niyo mamita tu. Kanga, mita ngapi? Mita kama mbwegze hivi, fiti. Mbwegze ni? Mbili. Mbili. Oh, sawa. Alafu ni vizuri mwanamke kusaidia kulipa bills. Ni poa pia kusaidia. Ujue pia kwa life ni kusaidiana. Two is better than one. Juu unaweza kuwa na realize kitu fulani yenye mimi bado sija realize. Tuki put mind together tuna achieve kitu fit sana. Juu inasemekana pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni yenu wote. Kimimi hiyo hapana. Kimimi hiyo hapana. Unajua malipo ni hapa duniani inamaanisha kama unatenda maovu, na mimi sitaki kutenda maovu, ndio maana sitaki kulipwa hapa duniani. So wale wanatenda mazuri nao? Wale wanatenda mazuri watakao pazuri binguni. Ndio maana sasa wanasema malipo ni hapa duniani. Ukitenda mema unajitendea hapa, yanakukuta duniani, na ukitenda maovu yanakukuta duniani. Ukitenda mema utakula raha binguni. Yo, chili out for the pest, take a little pest. Why nigga on a sense, what about this? When I had about new Mac, I chili out for the pest in a pest. 1, 2, I change 2, 5, 4, if I rap, pop away, nasty way. On the floor, round 2, nigga, entertain, no Mac, on a ray, I entertain, make floor, nigga, pay. Yeah, Ivo, yeah, you know, if you go, son, Ivo. No, my son.